Nyejeni wadau, karibu kwa show yetu ya Off Pitch. Niko na mchezaji, ex-player, anaitwa Ucho, mimi namuita Ucho. Lakini atawaambia majina yenu. Karibu Ucho. Mimi naitwa Gastin Kuta. Last season ilikuwa Western Stima. Nime focus kwa biashara. Welcome to my shop. Hapa ndo Kuta Collections. Hapa tunauza sports accessories. Viatu za ball, boots na vitu mob. Ulikuwa Western Stima. Najua ulikuwa nchi za Kangemi All-Stars. Hebu nipatie hiyo history yako ya player playing. Okay, history yangu ya playing professional. I think nitaanzia kwa professional football. After high school, nili manage kuchezea Viga All-Stars, yenye ilikuwa, at that time ilikuwa nationwide. The nationwide yenye ilikuwa imegawanywa into zone A and zone B. Ilikuwa zone B. Okay, nilikuwa na juggle in between kucheza ball na shule. Nilikuwa Moi University. So ilikuwa na okay, nilimanage kucheza both, but so after kumaliza campus ndo sasa nikarudi kufocus kwa ball vizuri for like 3 years 4 years. Nimekuwa nikipambana nayo from 2015 until recently venye niliamua kuretire. My playing career after kutoka Viga, nilikuja nika join a division 1 team in Nairobi, cause nili need to move into Nairobi juu nilikuwa nataka kuconcentrate kwa both football and business. So kukuja Nairobi nikacheza team ya division 1 niki find other means like work. Unajua juu ukishamaliza camp uko na papers unaweza fanya majob. Juu campus nilisomea business management, nikamajor in banking and finance. So lucky enough I got a job yenye nilikuwa naweza enda job at the same time bado naenda tizi. So from hiyo job savings kidogo kidogo nikaamua kurudi kujaribu kutafuta kitu naweza fanya kwa ball, cheza ball at the same time na kufanya biz. Nika move back to Kisumu. Nikapata chance at Palos, the defunct team. Nikachezea Palos season 1. Afterwards nika drop down tena to Kisumu Hot Stars. Okay, kumekuwa na ups and downs. Unajua unacheza ball most of the time unapata team zenye azilipi. Kisumu Hot Stars haikuwa inalipa, but sasa inakupea exposure. Hiyo team nashukuru sana nilichezea, ilinipea some good exposure. Palos. Yeah, Kisumu All-Stars. Kisumu All-Stars. Yeah, huko wanalipa, but unajua hiyo ukicheza level, hiyo level ni division 1, but sasa unajua ile unacheza kwa kiwanja yenye same time teams za Premier League zinacheza hapo, unaonekana unapata chance. So from hapo nikarudi Nairobi tena kufocus kwa biz yangu. Nilikuwa nimeanza small scale kuuza hizi soccer boots. Niliona venye anacheza ball at the same time na manage to meet many players, inakuwa easier ku kuuzia boots. Unaona? So nikaanza small scale, iki grow pole pole, nikaamua kuja trials hapa Nairobi Stima. From the trials nilikuwa picked out from many, from around 80 players. Sasa najua unauzia ngawa wachezaji boots. Na unauzia sana naonaga umepost umeangarisha wachezaji wa Premier League na si Kenya pekee, hadi Ethiopia. So hebu nichapie hiyo story. Actually kitu imenisaidia sana hiyo venye nimekuwa nikicheza the same time nikiuza. You know una meet players wengi sana. Unaona? Ukipatana nao hiyo una make friendship. Once ukishaonesha kuwa unauza boots, they get the interest ya kununua kutoka kwako juu wewe ni mchezaji mwenzao. So ime grow hivyo, you find that kuna players wenye nimekuwa nikiuzia wakiwa around na waka move out to kucheza pro. So bado hata wakiwa huko pro wakikujanga Kenya, wao kuja kwa shop wanani promote. Unaona? Sasa nikuulize kama mchezaji, wewe unajua hustle ya mchezaji kupata boot nzuri na kulast na season. Hiyo ni kitu ili factor in kuuza boots ama tu ni kitu uliona niuze tu boots? Okay, kitu nilifanya nikaamua kuuza boots. Nili notice actually mimi nikicheza nilikuwa naenda Gikomba natafuta viatu na buy. So nikaona kuna hiyo hustle yenye mchezaji anatoka tizi amechoka hiyo kuenda all the way to Gikomba kujitafutia.
and nilikuwa na best yangu mwenye alikuwa anauza boots at that time. Mm-hmm. Tulisoma naye campus, so akani introduce kwa hiyo business, akaniambia unaweza jaribu hii now that we tayari unacheza, unaona ukicheza inakuwa easier ku get players. Mm-hmm. So ile challenge ilikuwa natolea wachezaji ni unapata venye tuko tizi, tukitoka tizi mimi naweza sasa deliver to your home, unaona. Hivyo ndo maana wachezaji wengi walikuwa wanapenda kununua viatu kutoka kwangu. Alafu Ucho, hebu tuangazie umesema ulisomea Moi University. As a ni kitu uki grow, you wanted to be a footballer, lakini najua pia lazima uko na lazima usome. Hebu angazie hiyo kama footballers Kenya na wanataka kusoma, unaweza advise aje? Oh, mimi kitu za advise wachezaji, unajua ball inalipa ndio. Lakini unajua ball ni kitu ya msimu, huwezi cheza paka 50 years. Alafu pia kuna factors zingine kama injuries. Unapata pia form inarudi chini, kupata opportunities with the number of players wenye tuko nao Kenya, talented players ni wengi sana. So it's good at least kama mchezaji ile kidogo unapata, kama unaweza invest into something. Si lazima uende kuinvest kwa kitu kama kuuza soccer boots juu umeona Ucho anauza soccer boots inamwendea poa. Just get an idea, una find opportunities, unaangalia kitu, hii kitu ina lack, naweza supply kitu kama hii. Hauwezi shindwa kitu ya kufanya. Unajua sasa ukishapata kitu unaweza fanya, try and mix it up on your free time, because football una train only 2 hours umeenda home. The rest of the time it's you to decide kenye unaweza fanya. Did you major factor into kenye unauza na pia venye una run business yako? Okay, juu nilisomea business. Kitu ilinifanya nikaamua ku venture into business, unajua nilitaka ku practice kenye nilisomea kampo. So imekusaidia, ni kitu imekusaidia ama ni kitu uno na ni natural, it's a knack, mtu anafaa kuwa na natural knack, akuwe a good businessman, ama uno na pia kusoma imekusaidia? Actually kusoma imenisaidia, but okay, mtu asikuwe restricted kufanya business juu akusomea business. Mm-hmm. You can just even research on how to run a business and ita go through tu kwako. Alafu Ucho, mi nimekujua for long na nimeona progress ya mwili. Najua upiga tizi mbaya, weightlifting, na najua pia ulikuwa na injury ukicheza Western Steamer, hiyo ni kitu moja ilikuwa nje. Hii kupiga tizi, unapiga tizi juu you're looking for fitness ama ni kitu for fun? Okay, kitu ilinifanya okay nikafocus sana kwa tizi. Actually while una recover from surgery, you know you have to go through the rehabilitation process. Una train sana gym. Mm. Juu unangangana ku strengthen muscles za miguu ndo recover poa, but saa wezi train miguu kila siku, so unajua unapata inabidi tena ujaribu ku train hizi body parts zingine ku break hiyo boredom. Mm. Yeah. Ndio imekufanya imefanya nika okay, interest ilienda iki grow, nikaona okay inani keep fit juu sasa hii niko out of the field, sina time ya ku train kila wakati kucheza ball. Unajua kucheza ball unakuwa tu natural, unakuwa tu fit juu unakimbia kimbia nini. So unajua nikienda gym siwezi fanya strengthening peke yake na nikose ku train physically pia. Yeah. Sasa niambie, uki workout uko na diet ama unakula tu anything? Okay, unajua juu nilikuwa na feel pia my playing career nimecheza nikiwa mdogo. Mm. Unaona, I even feel that most of the Kenyan players we need to bulk up, unaona. So hata pia sometimes motivation ilitokea penye nikitrain, nikipost picha, unaona wachezaji wananiambia, "Eh, siku hizi mtu wangu anapiga gym, nipatie siri." And I feel that this is a thing that Kenyan players need to do. We need to bulk up. Unaona tukipata na teams zingine kama Cameroon nini, wao ni wazito. Ni wakubwa kuliko, unaona. In again, okay, you can be good, but unajua pia hiyo physicality inakupea advantage. Niambie, unasikiza ngoma gani? Mostly mimi usikiza Afrobeats. Ni kitu unasikiza kwa gym, unasikiza kejani ama anywhere? Mostly kwa gym ndo mimi usikiza music nikitrain. Mm-hmm. Juu kejani unajua sipatangi time mingi juu ya niko na watu wengi, niko na family. Mm-hmm. So most of the time nikiwa kwa nyumba ni time ya family. Alafu unajua kitu moja, ni ngumu sana upate football. Footballers in Kenya ni wako wengi ma family, man. Unakoga hawezi jua maisha yao yanaishaje, lakini wewe nakujua ni mtu uko na family, uko na 2 kids. Hebu tell me about that. Okay, mimi niliamua ku settle down mapema. Kwa unajua kunaga kusema gati, this is the right time. Unajua wewe mwenyewe ndio una decide I need to do this. Unaona? Pia inakusaidia, inakulimit kufanya vitu mingi sana. Ukiwa alone mostly unakuwa idle, unaweza fanya vitu zenye hauko na intend kufanya. Alafu unaangarisha players off kwa pitch. Mm-hmm. Na off the pitch
naona pia singine unauzanga sneakers na wewe mwenyewe venye unavaa. Hebu niambie about what inspires your look. Okay, mi look yangu na jo mostly mi uchukua tu nguo yenye iko na vaa. Sikuagi na mambo mengi. Yenye tu itaingiana ni hivyo. Na kuna gamupiga majazi mingi sana. So jazz is nayo uga favorite. Juu najua mimi nimependa ball for long. Na mimi upenda mimi wana jazz nikivaga jazz yani inaingiana na kitu yote ndio maana jazz is my favorite. Alafu favorite team yako Betking Premier League gani? Ukifikia hapo sasa inakuwa ngumu kuchagua team. Juu most of the players na wauzia boots they are my friends. So unajua nikisema ati FC nikisema Gor unajua wachezaji fulani lazima wao kumbe hata wewe utusupportigi. Sasa unajua mimi enjoy tu kuona like niki watch game mostly me focus kuangalia mchezaji fulani amevaa kitu gani unaona mchezaji fulani anapenda kitu gani unaona nione kama mchezaji ali ile kiatu nilimuuzia kama imemsaidia ni kushine game. Alafu time ya COVID ili affect biashara yako ama ili boost biashara yako juu wewe ukuwa mchezaji but najua lazima ili affect nini business yako because players they were not playing. Me COVID ilini hit hard for like 2 months I was not selling. Because watu wako wanacheza ball, unaona? So ilikuwa ngumu sana, lakini pia siwezi sema ilikuwa ngumu sana. Unajua all along nikifanya business, because I've been in the business for like 3 years, 4 right now. So nilikuwa na save. Unajua ukisave inakuwa gaizi when hizo shida zikitokea, uko na kitu unaweza fall back to. And pia hata unajua kama unafanya biz ufai kuwa una focus kwa kitu moja. You adjust. So time ya COVID mali nilikuwa na jisaidia nili adjust. Wachezaji wakiwa home unajua sasa inabidi ufanye personal training. Unahitaji vitu za kutrain, vitu kama resistance bands, watu wanahitaji cones, watu wanahitaji balls za personal. So kitu the main thing I focus in ni kuuza soccer boots. Pasaju ya COVID ilinifungua akili. Nikaona naweza uza resistance bands for training, naweza uza hizi ma weights, ma dumbbells. So I wasn't doing that bad. So ulikuwa unauzia unapiga tizi kejani. Twingi ulikuwa unauzia za kutrain home. Alafu ni chapia jua venye ume market biz yako online. Najua ni kama naweza sema your shop yenye Corona Ngala. It's something new. Wewe umekuwa mtu wa mtandao. Ebu tell me about that. Mtandao by the way inasaidia sana. Juu unajua na inakuwa easy ya ku sell out your products. Unajua watu wakiingia net nini unapata hapo kuna boots, unaweka contract, wanakutafuta. It's easier kuliko kutafuta watu like physically kuweka place watu waone. Unajua hata kwa shop yangu unapata walk-in customers ni kidogo sana. Hata ni rare. Most of them ni wale wenye wamekuwa na online, wamechukua namba, wamekupigia. Hivyo. Bidhi kuna kitu moja unishangaza sana. Hao tu unauzia wako huku East Africa, Ethiopia nini? Unafikishangaje mahali huko? Most of these guys kama kuna wagana wa Somalia, wengine wa nini, unapataga kama mtu amekaa Kenya na anaenda huko mchezaji, unapata mchezaji amekaa Kenya, there's one player in Ethiopia anaitwa Sande Mutuku, alikuwa anacheza di Premier League ya Kenya. Yeye ukuja akikuja ana buy players kama 10 anaenda kusupply ma teammates wake huko. Injury tunaweza sema injury ni kitu moja ilikuwa setback kwako. Niambie advice moja unaweza patia footballers hawa. Unaweza pata mchezaji kama KCB hata ana bank account ama anatoa venye anatoa pesa yote anaipoteza. Hebu advice tu moja longevity not just in football but also in life unaweza patia ni gani? Mimi advice naweza kupatia unajua kunaga kusema ile yenye napata ni kidogo. Hiyo kidogo unapata unaweza save part of it. Just adjust your budget ujue wacha nijifinye mali fulani for the future. Weka tu kitu, kuata na account weka kitu. Most of these players wako teams zenye ziko na circles zenye unaweza save na as you save inafika mali unaweza chukua loan nazo. Usiogope hata pia kuchukua loan ya biashara. Kama uko kwa team yenye inaweza kupatia loan, chukua invest but usichukue loan ya kujibamba. Sasa last thing, mimi nimeanza nikikuita Ucho. Hebu niambie jina likama paje. Okay, jina Ucho ilitokea kama niko Kampo, ni Mo University Eldoret. Okay, style of play ndio ilifanya. Kuna jamaa mmoja alikuwa kutoka Mombasa. Alikuwa anapenda watu wanachenga chenga. Sasa unajua mimi nilikuwa mtu nikichukua nikikaa nayo ipotei rahisi. Ma vitu nafanya nini? So Gaucho. Gaucho ikatokea hapo. So that's it folks. I'm Stephanie Day. That was Augustine Kuta. Thanks for coming.